الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبنسي watazamaji wetu wa Nur al-Mustafa TV online, tunaendelea na kipindi chetu cha fani ya usomaji wa Qur'an tajwid kupitia maqamat. Fani hii ni kama tulivyosema mwanzo ni pana sana, tunatakiwa tuifahamu. Fani hii kama tulivyotaja mwanzo kwamba ina maqamat, maqamat tunaposema maqamat basi tujue kwamba ni utoaji wa sauti ama ni zile sauti milio ambayo inatumika ndani ya usomaji wa Qur'ani ama mashairi. Tukianzia na makam bayat, makam bayat wengi sana tunaisoma lakini hatuijui hii ni makam gani. Tayari wengi sana mnaisoma lakini hamujui vile vile ni makam gani. Lakini wengi tunapoanza kusoma Qur'an ni lazima utaanza makam bayat. Makam bayat hii imegawika katika vigawanyo vingi, havipungui vitatu au vinne. Kigawanyo cha mwanzo ni bayat asli. Bayat asli ni mwanzo tu pale unapoanza. Mwanzo tu mnapoanza lazima utasoma bayat, bayat asli. Lakini vile vile kuna bayat nawa. Bayat nawa hii ni bayat ambayo inakuja baada ya bayat asli. Lakini vile vile kuna bayat shuri. Bayat shuri hii nayo inafuatilia. Lakini vile vile mwisho kuna bayat Hussein. Bayat Hussein nayo hii vile vile inafuatilia. Alafu mwisho kuna bayat makam. Bayat makam ni utoaji wa sauti kubwa sana na ikimaliziwa na jawabu. Bayat makam kama mwanzo ilipoanza na karar basi mwisho itamalizia na jawabu. Kwa kuanza, kwani hii ni ipi bayat asli? Wapenzi watazamaji wetu, bayat asli ni bayat ambayo inasomwa mwanzo. Kwa mfano, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Hii ni bayat asli. Yani mwanzo unaanza na bayat asli. Hii ni bayat asli. Tunafahamiana. Vipi tunaweza tukaijua kwamba bayat asli? Bayat asli tunaweza tukaijua pale mtu anapoanza tu usomaji wa Qur'ani. Ukianza tu kwa sauti ndogo ambayo ni nene halafu mwisho kimalizio chake cha kuweka, basi hapo utaijua kwamba hiyo ni nini, ni bayat asli. Mfano tena, innal muttaqina mafaza. Tunafahamiana, hiyo ndiyo bayat asli. Haya, hebu tuende bayat nawa inakuwaje. Bayat nawa inakuwaje? Bayat nawa ni sauti ambayo inakwenda na juu kwa mtiririko mpaka itafikia bayat makam. Makam halafu unakwenda bayat jawab. Bayat makam halafu unaingia bayat jawab. Hii jawabu hii inakuwa ni sauti kubwa zaidi kuliko hiyo bayat makam. Yote ni bayat makam lakini ina jawabu yake. Unapotoa sauti katika usomaji wa Qur'ani unaanza na karar ambayo ni sauti ya saizi tu
ya uanzaji wa makamati au wa makam, lakini vile vile unamalizia jawabu. Ukimalizia jawabu, ina maana lazima sauti yako itakuwa kubwa, utaipaisha juu halafu utaishusha kwa ajili ya kuweka. Mfano, tutoe mfano wa bayat na wa. Bayat na wa, kama tulivyoanza mwanzo, mfano Bismillahirrahmanirrahim. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. هي ني بيات حصلي هبو تسكيليزي مbele yake بيات نوا. خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ مِنْ نُطْفَةٍ أَمْشَاجٍ. Mnaisikia hiyo? Bayat nawa. Tena, إِنَّا خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ مِنْ فَتِنْ أَمْشَاجِ. Hiyo ni bayat na wa. Hebu tuende katika bayat shuri. Kama tulivyosema, uanzaji wa bayat, kila unapokwenda mbele, ili sauti yako inaongezeka, inakwenda juu. Tena mwisho, ukishakunda makam, bayati makam, lakini vile vile unakunda na jawabu yake. Ukishakwenda na jawabu yake, utashushia bayati makam ambayo inakuwa ni jawabu, alafu unaingia makamat nyingine. Hebu turejie tena, bayati nawa. Halafu, tutaendelea na kigawanyo chengine cha mwisho ili tupate kufungia kipindi chetu hichi. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshaj. Hiyo ni bayat na wa. Tuende bayati shuri. Bayati shuri ni bayati ambayo inafuatilia ukitoa bayati na wa. Kwa mfano, amshajin nabtalihi fajalnahu sami'an basira. Hiyo ni bayat shuri. Tena, amshajin nabtalihi fajalnahu sami'an basira. Hiyo ni bayat shuri. Wapenzi watazamaji wetu wa Nur Al-Mustafa TV online, kwa kufanya summarize kidogo, tunakumbushana leo tumepita makamu ngapi? Kumbe leo tumepita makamu moja tu, lakini vile vile makamu hiyo ina vigawanyo. Tumepita vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza ni bayat asli. Kigawanyo cha pili ni bayat na wa, na kigawanyo cha tatu ni bayat shuri. Kipindi kitakachofuata inshallah tutaendelea na bayat Hussein, tutaendelea vile vile na bayat makam jawab. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.